Eba mama tena wapi shangwe na vigelegele. Wa mama ya mwisho wapi shangwe na vigelegele kwa makamu rais. Asante sana. Ndiye mwenyewe ameanzia hiyo mjengo ambao inaanza kesho. Basi mambo iko sawa. Basi wapi makofi tena yake ya mwisho? Wapi makofi? Wow, thank you. Thank you. Leo wapi ya mwaka? Leo wapi ni mwenye, mwenye. Nyangeli ilo kugiru. Atumia tosikiru ya kemi yeke. Wow, thank you. God bless you. Tunawapenda